Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza vitu vitatu vya kujua kabla ya upload video yako YouTube. Na bila kupoteza muda, Twenzetu. Kama una mpango wa upload video YouTube na labda kutengeneza pesa, kuna vitu vichache unahitaji kufuata ili upload video yako to YouTube. Unahitaji kufuata YouTube Community Guidelines na Local Copyright Law. Na kama unahitaji kutengeneza pesa kupitia chaneli yako, unabidi uwe part of YouTube Partner Program na kuelewa Advertiser Friend Guideline. Kitu cha kwanza ambacho ni YouTube Community Guidelines. YouTube Community Guidelines imetengenezwa kuhakikisha kuwa jamii iko salama. So kuna vitu vinakubaliwa na kuna vitu havikubaliwi katika YouTube, na inahusisha aina zote za content ikiwemo video, comment, links na thumbnail. Mfano anasema usiwasumbue wengine au kuchapisha video zenye vurugu zaidi. Mfano wa pili, usichapishe rundo la maoni yanayojirudia. Kama utapishana na guideline yao, utapewa onyo alafu strike. Pia kama utapata 3 community guideline strike ndani ya siku 90, akaunti yako inaweza ikafutwa. Kitu cha pili ni copyright law. Hiki kitu kimeanzishwa na YouTube, lakini watu wote tunatakiwa kukifuata local copyright law in order to upload video. Copyright ni nini? Copyright ni haki ya kisheria ambayo inasema huwezi kutumia kazi halisi ya mtu mwingine katika video zako bila idhini yake. Pia inahusisha video, music na vitu vingine vyote, na aina zote za content. Na ndio maana YouTube wameanzisha kitu kinachoitwa Copyright Strike System na Content ID, ambao katika Copyright Strike System kuna kitu kinaitwa take down notes. Kwa mfano imetokea wewe umetumia kitu cha mtu ambacho ni copyright, kwa hiyo wata take down content yako kwa aini ya copyright. Sasa kuna njia tatu ya kutatua hiko kitu. Njia ya kwanza, ukasubiri siku 90 ili ki-expire. Njia ya pili, ukawasiliana na mhusika ili uweze kutumia. Na njia ya tatu, ukatuma notification kuwa hii ni misunderstanding, hiki kitu ni cha kwangu. Sasa hapo unaenda kubishana, ni kesi baina wewe na huyo mtu mwingine. Hizo ni njia tatu za kusolve hiko kitu. Pia kama utapata 3 copyright strike system ndani ya siku 90, akaunti yako inaweza ikafutwa. Kupitia YouTube Community Guideline na Local Copyright Law ni vitu viwili unahitaji kujua kabla ya kuupload video zako YouTube. Tunatoka malizia kitu cha tatu na cha mwisho kabisa, YouTube Partner Program and Advertiser Friend Guideline. Ni vitu viwili unahitaji kujua ili kuingiza pesa kupitia content zako. YouTube Partner Program pia inajulikana kama YPP. YPP inampa creator ufanisi zaidi, na kujiunga na YPP ambayo ndio YouTube Partner Program, unabidi uwe vizuri kusimamia YouTube yako. Pia usiwe chini ya subscriber 1000, at least uwe na subscriber 1000, na uwe cha tatu kabisa uwe na masaa 4000 watu wameangalia content zako. Hivyo vitu vyote vio vimehappen ndani ya miezi 12 ya mwisho. Kwa hivyo vitu vyote vitatu vio vimetokea ndani ya miezi 12 ya mwisho, utakuwa umejiunga na YPP. Ili kujiunga wewe unaweza kuangalia au kuapply kwenye monetization YouTube Studio. Kwa kwenye YPP kuna sheria zao wameweka ambazo ndo zile zile masuala ya copyright na YouTube guideline. Lakini pia YPP imecommand hata kama umepewa ruhusa ya mtu utumie kitu cha mtu, labda to say music unasema mwenyewe ka upload na umeupload, pia wanataka vile original work ya kwako, wanataka ustruggle ndio unapata mkwanja vizuri kwenye YPP. Sasa kupitia ukishajiunga na YPP unaweza kuingiza hela kupitia channel membership au super chat. So pia kuna kitu kikubwa ambacho ndio kinawaingizia watu hela sana YouTube, kuna kitu kinaitwa ad. Kwa kuweka hadi ukaanza kulan hadi kwenye video zako kupitia YPP ukishajiunga. Sasa hapa katika Advertiser Friend Guideline kuna vitu hawavipendelei, mfano picha za utupu au mada ya kulevya, miadarati. Kwa ukiona vya-upload hivyo vitu hadi wanakuwa hawana interact na wewe, hawezi kusogea kwako wewe kwenda kuweka matangazo yao. Kwa hivyo zote utakuwa unapishana na mkwanja. So ukiwa katika YPP
Kuna vitu vya kuzingatia, vitu ambavyo copyright mtu akifanya umekirudia, kama hivyo picha za utupu, mada ya kulevya vinakunyima hela. Unabidi uwe creativity, utengeneze vya kwako, upambane ili upate mkwanja zaidi. Hivyo ni vitu vitatu leo nimeongelea kabla ya kuupload video yako. So next time nitaongelea jinsi gani ya ku gain audience kupitia YouTube. Hapo katika ku gain audience, na hapo ndo nitaelekeza jinsi gani ya kucustom YouTube yako ikawa nice, good, clear kabisa. Thanks for watching. Subscribe, like, comment pia. By the way, naitwa Mau Sega kutoka Mase Entertainment. Ciao.